moja kwa moja. Kibendi pole pole taratibu. Kibendi taratibu, taratibu. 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 Hello. Aleni na. Chidane ogazoka. Timai kada. Mawiki tu ande mawiki adopte na agenda. Last magi angora ogile. Tuyo tai tuje. So na na so mjita agenge ngoma so ngul. Aleni na. Kemaje kemai kiadapte na agenda magi ngalal. Kuto mgi adopte ngoma ngalole. So now I will 16, number 134. Do second and agree of the meeting. Thank you. Alengagi and Ngunyi go the style 2 years. Nana voice yes. But the style ag agendas and then we can discuss. Karibu. Thank you. Kapsa Osun, Kimboy, Geoffrey Kipkrui. Proposal seconda? Proposal seconda? Ogasibak, Ogas. Geoffrey Kimboy. Wig director nebo kapsa osun de ane ko David Martini TC 108 number 144 bas ane Wesley Kipkemoi yegon nebo TC 95 number 443 as a secondary appointment a confirmation nebo Geoffrey Kipkiri Kemboi wig director nebo kapsa osun asante sana asante sai Waldai, can go rock back. And Waldai, committing in meeting a legotini. Meeting a legotini, Jimmy goes. Yes. Mami is a quantity. Mami is a quantity. Oh, in the Leon. In the Leon. In the Leon, the Nani director. Sasawa. Sasawa.
Commotion.
Thank you.
Aya. My name is Nicola Sang. I'm chairman of TG16. Tumekuja hapa kusema mambo ya confirmation na directors, lakini directors yenye na confirm ni waine. Lakini sisi kama tumekuja hapa tulipika kura kwa polling station yote yenye Evans director alisinda yote. Mbona wanasema ati kuna mambo kotini na sisi ndio tulipika kura, tulipikia mtu wetu na watu wanataka kutunyanyasa. Tunasema Temik anapo TG16 mauna. Okay, my name is Cheruyot Clement. A teaching a farmer from TG115. Today we are here to deliberate on our mothers as these farmers or the shareholders of KTDA Tegat factory, and therefore we stop this ceremony, special HEM unceremoniously, simply because of some of the issues that most of the farmers know. One of them is the directors that were elected in the last election was 6, and the God asked us to do away with 1 because of some illegalities, I don't know, of chapter 6. And then thereafter, as we were preparing for this special meeting again, something again came in because of the malicious management of this factory. We have malicious members who are spearheading this activity. They want to lock out some of the directors who were elected by the serious shareholders. That is why we told them we are not going to proceed with this HEM until all the 5 directors are, six directors as all taken in. So if Evans will not be there in the list, nothing will proceed. And we are waiting, we are going for another HEM where the name of Evans should be the first one in the list and be sworn in, then others will be followed. Yes, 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 yes. Rogers, Kipsang Ruto, from TG14, number 389. Tumeangaishwa na watu enye, zichui ni farmers ama ni watu gani. Shauri, tulikuwa nataka transparency in election. Na tumefanya election. Na free and fair. It was contested by IBC. But now, they are taking us back. And wanataka kunyanyasa sisi sauri. Walter Sean is not represented. Yeah. Atuwezi kupali kamwe abishwe the madirector sini na wengine na ada Evans enye tulichakua kwa kura mingi. Shauri, the management of Peace Pagod, they are concerned. Our attacking Evans, management must be transferred. Nixon B. Maana nimesimama hapa ni ile atubanduki kama Evans ata abishwa hakuna kitu chochote itaendelea hapa. Hii shamba tuko, hii factory imesimamia saa hii. Evans ni Wild Eye Zone. Evans ndiye anasimamia hii zone. Kwa hivyo tunasema no Evans, no peace. Yes. No Evans, no director. No swearing in of directors. Any of directors. No swearing in. Tegat Road Factory. Wacha niwashukuru wanahisa kwa kuhudhuria mkutano huu siku ya leo. Ni asante kwa sababu umeonyesha yale ambayo mnahitaji katika kiwanda chenu cha Tegat Factory. Ningependa niseme ya kwamba mkutano wa siku ya leo tumeyairisha mpaka siku nyingine hapo mbele ambapo mtaambiwa siku hiyo. Sababu ni kwamba wanahisa walikuwa nahitaji wakurugenzi waabishwe. Lakini kwa sababu ya yale ambayo yako kotini, imebidi tungoje kesi ya kotini ndio wakurugenzi wapate kuaibishwa. Kwa hivyo sasa wawe appointed.
Kwa hivyo wakurugenzi tufumilie na naambia ulimwengu nzima ya kwamba waendelee kununua chai yetu kwa sababu wakurugenzi ambao wataendelea ni wale wamekuwa kabla ya uchaguzi. Kwa majina wakurugenzi ambao wataendelea, mimi nikiwa mwenyekiti tuko na Evans B. Tuko na Javed Bore. Tuko na Geoffrey Kemboy. Evans B. Tuko na Langad Charles. Tuko na Philip To. Tuko na Sheila Korir. Wao ni wakurugenzi saba ambao wataendesha kampuni ya Tegat na Toror mpaka wakati uamuzi itakapo julikana. So